biology. Nijeni ase, and doyo mimi tena hapa, na leo nataka tusome kuhusu the cell. So, cell nini, ukiulizwa hiyo swali kwa exam, cell, utasema cell ni nini? So, in short, utasema hivi, cell, hii ni basic unit of living organism. So, kila living organism lazimi kwena cell. So, kisha sema, this is the basic unit of any living organism, hiyo ni cell, usha define cell hivyo. So, tunona tukona organisms, different types of organisms that zikona cell. So, ya kwanza tukona unicellular organisms. Na unicellular organisms ni gani? Hizi ni organism that zin exist, like one cell. Yo cell moja ni organism completely na full, inaishi kivyake. So, apart from unicellular organisms, tukona ziine zinaitwa multicellular organisms. So, multicellular organisms ni organisms gani? So the multicellular organism is an organism that zinaishi many cells zimeletwa pamoja kuishi pamoja. So cell moja kitoka organism ni kama haita function. So multicellular organism, so is an organism that zin exist as many cells zimekaa pamoja ku serve one function. Hiyo ndo multicellular organisms. So tunafiki kujua that cells zinakuwa very tiny. Like hawezi niambi utachukua cell alafu angalia hivi, mazena wana cell yani. Ama mibu jangele kwa mkono, mseba na naona cells zangu ziko fiti. Hiyo ni kutu enjoy. So hawezi wana cells na macho. Kuna apparatus flani utumikanga kuona cells. Apparatus inaitwa nini? Inaitwa microscope. So hii microscope ndio utatumia kuangalia cells. Na kuangalia hii cell ina behave hivi, hii cell ina behave. Ina behave vile. Na kwa microscope mnafai kujua kitu moja. Kuna venye unawezeka microscope, utaona cell inaka kubwa yani. Na kuna venye tena ukiangalia kwa microscope, utaona ka cell ndio hii hapa inaka ndogo. So, hiyo inaingia kwa kitu inaitwa magnification kwa microscope. So, kwa microscope tuko na kitu inaitwa magnification. So, ndio hiyo cell ufanye cell ikue kubwa hivyo uone kubwa ama uone cell ikue that tiny. So, kuna kitu inaitwanga magnification index. So what happens kwa magnification ni mnaona hapo juu mali unaangalilia inaitwa eyepiece. Na hizi lenses ziko chini zinaitwa objective lenses. So ndio ujue venye hiyo cell utaonekiwa kubwa ama ndogo, kuna readings flani zinakonga kwa eyepiece na kuna readings huko kwa the objective lenses ambayo tulita magnification. Sasa ndio cell ikuwe kubwa, itabidi umeka lens zenye ziko na magnification iko juu. Eyepiece magnification iko juu na pia chini ikuwe juu. So for example, tuseme magnification ya eyepiece, tuseme ni times 10. Magnification ya objective lens, enye kwa hapo chini, tuseme ni times 4. So it means that, hii microscope ita magnify times 4, ukimultiply na 10, utapata times 40. So it means that hii microscope ita magnify hiyo cell, ita magnify mara 40. 1, 2, 3, 4, mara 40. Ndweze yona. So maybe let's assume kwa eyepiece tukona times 10 na kwa objective lens chini tukona times 50. So ni kumultiply tu, unachukua hii times 10 ya juu, unamultiply na times 50 ya chini, unapata the magnification ambao ni times 500. So, hiyo cell moja, ukitumio times 10 na times 50, itakuwa magnified mara 500. Duteza, hiyo nandoi cell, ndoizi vitu zikondani. Hivo. So, hiyo inaitwa magnification. Though, usijali, hiyo tuta discuss classes next zenye zinakuja. So, itakuwa very simple, very easy. But for introduction sahi, aina wasi, iko sawa. So, kwa hii magnification, lazimu ujue kitu moja. Ukiandika answer magnification, lazima times ikue. So maybe for example, hiyo times 10 na times 50. Answer tulipata times 100. So for example, hiyo answer kungepatiana only 500. Ni wrong. It's not correct. So ukiandika magnification, inafai kuwa times 500. Hiyo ni lazima. Ukiacha hiyo mistake hiyo ndogo hivyo, kila kitu hapo inekwanga wrong. As in everything from the start, inekwa wrong because in biology ni straight to the point, straight to the answer.
so chungu usipatikane off guard. So lastly, kwa microscope kuna cells type mbili zuonekana. Though kuna vitu zingine zitaonekana kwa microscope, but kuna two main types of cells that zinaonekananga kwa microscope. Ambaya kwanza, tuko na the plant cell. Na pili tuko na the animal cell. So tuko na plant cell na tuko na animal cell. Na nyo nye mkiaza cheki, ziko very different. So plant cell iko square-ish, animal cell iko roundish, ama iko some kind of irregular. So hizi cells tunaweza ziona tukitumia hii light microscope. So, and by that, by the tunaweza differentiate organelles zenye ziko kwa light microscope na ziko kwa the, kwa not light microscope, zenye ziko kwa plant cell na zenye ziko kwa the animal cell. Inakuwa very rahisi. So hii ni kuambia nini? Tupatane next lesson ambayo tutasoma more on plant cell na tusome more on animal cell, and also tutasoma more kuhusu cells na microscope. So hii tu ilikuwa introduction. At least mjue kuna vitu kama hizi tutazipitia mbele. Aya, sasa tuna nini the next class? Tuki expound on hizi story. Biology.